Tumsifu Yesu Kristo. Ni siku nyingine nzuri sana, siku ambayo Bwana ameifanya nasi tuweza kuonana tena siku hii ya leo tuweze kushirikishana ujumbe wa neno la Mungu japo kwa ufupi kwa dakika chache sana ambazo tunazo siku hii ya leo. Lakini kabla sija kuletea ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo, ningependa nianze na je, wajua kama ilivyo ada, je, wajua jina Adam maana yake ardhi? Amen. Mungu akubariki sana. Ujumbe ambao tunao siku hii ya leo ni mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Tunakwenda kusoma kitabu kile cha Wathessalonike wa kwanza, mstari ule wa 5, sura ya 5 na mstari ule wa 18. Wathessalonike wa kwanza, sura ya 5 na mstari ule wa 18. Neno la Mungu nasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa hapa na mtume Paulo ya kwamba tushukuru kwa kila jambo. Hili neno linaweza kuonekana nzito sana kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza kuniuliza kwamba hivi kweli, kwa mfano, nikaondokewa na mwenzi wa maisha yangu, je, kuna jambo la kushukuru hapo? Au na investment yangu kubwa nimekopa mkopo mkubwa na bahati mbaya shoti ya umeme imetokea, kiwanda changu chote kimeteketea na nadaiwa mabilioni ya shilingi, then bado niendelee kumshukuru Mungu? Lakini mtume Paulo anatuambia mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunapewa siku hii leo, na ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatujua. Hata kabla kwa kuwepo kwa misingi ya ulimwengu alitujua. Na ndio maana anasema tumshukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kuchukulia changamoto nzito ambayo tunazipitia kama sehemu tu ya safari ya kuelekea kule ambako Mungu ametukusudia, maana mawazo ya Mungu ni mawazo yaliyo mema. Kwa hivyo tunakumbushwa leo kwamba tunapaswa kumshukuru Mungu. Iwe ni katika jema, iwe ni katika gumu, bado tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni jambo ambalo yamkini inawezekana likawa ni zito sana, hasa pale ambapo mambo yanakuwa hayakwenda vizuri. Lakini leo tunafundishwa tunapaswa kuwekeza katika kujenga misuli ya kiimani ili tuweze kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa nini? Kwa sababu mpango wake sio kutuumiza. Mpango wake sio kutuona kwamba tunapata shida. Mpango wake ni kuhakikisha kwamba tunaishi mapenzi yake. Na ndio maana akamtoa hata mwanae wa pekee Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu. Hii yote ni kwa nini? Ni kwa sababu anatupenda mno. Anatupenda upendo upeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, tunapaswa kujenga misuli ya imani. Tunapaswa kumtazama Mungu kama msaada wetu. Haijalishi tunapitia hali gani. Tukiwa kwenye mazuri tunamshukuru Mungu. Tukiwa katika magumu tunamshukuru Mungu. Hata Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, najua hutaniacha. Kwa hivyo Mungu atakuwa pamoja na sisi. Hata katika hali ngumu ambayo yamkini unaipitia hivi sasa. Yamkini umeondokewa na mtu wa karibu sana. Yamkini umeondokewa na mtu ambaye unamtegemea sana. Lakini Mungu siku hii leo anatukumbusha kwamba tunapaswa kumshukuru kwa kila jambo. Tunapaswa kumshukuru kwa kila jambo. Na shukrani ni jambo la muhimu sana. Shukrani ni kitu ambacho kinafungua mlango na fursa zaidi ya kuweza kumuona Mungu katika maisha yetu. Pale ambapo tunapitia hali ambayo yamkini ni nzito hata kuweza kushukuru, piga moyo konde na umwambie nitamshukuru Bwana hata katika hili. Kwa nini? Kwa sababu unajua ya kwamba Mungu anakupenda hata katika maisha yetu ya kila siku, anatuwazia yaliyo mema. Kwa hata katika mazito haya ambayo tunayapitia, bado anatupenda. Na ndio maana tuna kila sababu ya kumshukuru, kwa maana tunaamini ya kwamba hata yote ambayo yameruhusu yaweze kutokea, it's for our better. Ndio maana hata katika kile kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28 anasema, nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapa mema. Kwa yamkini definition yetu ya mema ikawa ni tofauti sana na Mungu anavyotazama. Yamkini kuna mambo mengine ambayo sisi tunaona kama vile ni mabaya sana, lakini kumbe kuna wema ndani ya hilo ambalo linakuwa limetokea hapo. Kwa hiyo jambo la msingi, as long as unampenda Mungu, kama umeamua kuachia maisha yako na kumtazama Kristo, usiwe na wasiwasi. Haijalishi hali ni ngumu kiasi gani unapitia, mshukuru Bwana, atafungua mlango wake, atakufungulia madirisha ya mbinguni, ataachilia baraka zake katika maisha yako na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Yamkini mpo katika familia
na mmefika pahala mkaisi ya kwamba oh hamuoni mbele kwa sababu yule mliokuwa mnamtegemea ameondoka. Oh, siku hii ya leo neno la Mungu linatukumbusha kwa baraka kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu hata kama moyo unagoma, wewe mshukuru Mungu. Mungu atajifunua kwako katika sura tofauti kabisa. Atajifunua kwako kwa namna nyingine. Yamkini umekuwa umekuwa ukimtaka Bwana katika jambo fulani, na yamkini limechukua muda mrefu, na kwambia hivi, oh usilalamike, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, na hutaamini kile ambacho Mungu atakwenda kukutendea. Kwa nini? Kwa sababu ni kanuni ambayo ameiweka ya kwamba ukimshukuru Mungu lazima atafungua milango katika maisha yako, lazima atafungua hata madirisha mbinguni na kuachilia baraka zake katika maisha yako. Yamkini kuna vitu vimekwama, wewe mshukuru Mungu. Yamkini kuna mambo ambayo yamkini umekuwa ukimngoja Bwana kwa muda mrefu, wewe mshukuru Mungu tu ndugu yangu. Mshukuru Mungu mpendwa, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, na Mungu atakuonekania, atakuonekania, atakufanyia njia. Maana ni kanuni katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana. Ni muhimu sana tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Maana hayo ni mapenzi yake katika maisha yetu. Na nakuhakikishia kwamba utakapokuwa umemshukuru Mungu, kuna milango ambayo itafunguliwa. Hili ni jambo ambalo liko dhahiri. Hata kama wewe ni mzazi, unajisikiaje pale ambapo umeleta zawadi kwa mwanao, lakini huyo mwanao akaichukua tu na kaondoka, asikwambie hata asante? Ni jambo ambalo linaumiza sana. Au umejitoa sana kumvusha mtu mahali, umemsaidia, lakini mwisho wa siku kaishia tu kulalamikiwa na huyo mtu na asikuonyeshe shukrani. Kama mwanadamu unajisikia maumivu. Na Mungu kumbuka ametumba kwa sura na mfano wake. Baba yetu wa mbinguni pia anatuwazia mawazo yaliyo mema usiku na mchana. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu katika kila kitu ambacho kinatokea katika maisha yetu. Hata kama hisia zetu zinagoma, hata kama fikra zetu zinagoma, wewe mshukuru Mungu tu. Ingia katika nyua zake kwa kumshukuru Mungu, na Mungu atafanya njia katika maisha yako, na maisha yako hata baki jinsi ambavyo yalikuwa. Mungu akubariki sana. Tunakushukuru Mungu kwa neema na fadhili zako. Asante Mfalme Amani kwa mambo mbalimbali ambayo umetutendea katika maisha yetu. Mioyo yetu e Bwana inamiminika mbele zako. Tunakushukuza, tunasema asante Mfalme Amani. Tunakushukuru Bwana kwa uaminifu wako na baraka zako. Fadhili zako zimekuwa ni njema sana katika maisha yetu. Tumekuona usiku na mchana, umetutendea mambo yaliyo mengi e Bwana. Tunakushukuru pia kwa wewe ni Mungu, na hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Sifa na heshima zikurejee wewe. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo. Kama uja subscribe tafadhali sana tukuombe uweze kusubscribe na uweze kuturn on notification. Lakini pia naomba ushare hii link na watu wengine ili pia waweze kubarikiwa na ujumbe huu na Mungu aweze kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini pia turn on notifications tukiweka somo jipya basi ili usiweze kupitwa. Mungu akubariki sana mpaka tutakapoonana tena kwa neema za Mungu wiki ijayo muda na wakati kama huu. Amen.